Watu ambao wana supportiwa kule nje ni wanaume tu kama sisi. Kama ni sura, tuko na sura mzuri. William Ruto na mimi kweli. Ni nini ananishindia hapa? Halwale, unatafuta nini kwa William Ruto? Toka huko bana. Kama uko na njaa, kuja tutachanga kidogo kidogo, tutakupatia ukule paka 2022. Tutakupanga tukiunda serikali ambaye mimi nitakuwa sure kwamba mimi ndio nitaongoza hiyo serikali. Nimesikia Shinali akisema pia nataka, lakini bado hajatosha. Nitamwambia vile akutembea, si ndio? So Shinali, tembea pole pole, nitakupanga. Nimesikia ukisema vizuri sana kwamba unataka, na mimi nakubaliana na wewe. Hatuwezi ruhusu uongozi wa kaunti hii ukue mali pamoja miaka mingi. Ni lazima uongozi ukue balanced. Lakini hata kama mnataka viongozi watoke huku juu kwetu, ni lazima tuchague kiongozi ambaye anajua maslahi ya watu.